Kwa hiyo anapiga mswaki eh? Ay, mbona sasa unjoo basi ni kupige picha ili una akipiga mswaki ni kupige picha. Ehe. Ehe, mpigishe mswaki sasa. Apige mswaki eh? Ehe. Ameshiba. Ameshiba mswaki. Ndio. Napika. Sasa unamfanyaje? Napika. Sasa unapika. Ndio. Una ubwabwa. Unampikia ubwabwa. Ndio. Ubwabwa utakuwa mtamu eh? Basi umpikie ubwabwa mwingi, si ndio? Napika. Kweli eh? Ndio. Umpikie ubwabwa mwingi, si ndio? Mwingi. Mpikie ubwabwa mwingi. Si ndio eh? Ndio. Mpikie ubwabwa. Na mimi utanigaia kidogo ubwabwa. Na mimi nitapata ubwabwa mzuri. Mvua inanyesha. Kwa hiyo unamficha mtoto. Jamani, mbona hujamvalisha? Nguo, umemvalisha nguo? Sweta. Sweta? Basi mtafutie sweta mtoto jamani. Unavua. Unavua hiyo. Alafu unamvalisha mtoto. Ndio. Ah, wewe unakunja. Alafu unakunja eh? Ndio. Wewe unampenda sana mtoto eh? Ndio. Ah, jamani unampenda mtoto jamani.